Gavana Barasa aheshimu viongozi wa chama cha ODM kuanzia kwa wabunge. Madam Elsie Mwanda hapa, Mheshimiwa Shinari na waheshimiwa wengine wote wa chama cha ODM pamoja na MCS wahusike kwa mambo ya chama. Watu wa Kakamega, wanachama wa ODM, mimi nataka kuambia kwamba ODM lazima isimame, iendelee kusimama kwa kaunti ya Kakamega. Hatutakubali mtu yoyote awe na cheo gani ajaribu kufuruga chama cha ODM Kakamega kaunti. Sasa Kakamega nayo tunaimunika. Toto, Toto, mimi mahali nitakuwa Barasa hata patasikia. Hii mambo ya watu kutumia chama, ana mtu aende afike mahali anafika, akifika anaenda unadharau uparanya baba yako, alafu kama amekaa hapo nyuma ya Raila akupatie certificate. Urongo. Semeni tawe. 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 Mimi kama kuna mtu ambaye hawezi kupatia uparanya heshima, yeye atakuwa adui yangu. Kwa sababu uparanya amefanya kazi muhimu kwa chama, si Kakamega peke yake, lakini Kenya nzima. Na tunamheshimu sana sana.